Msitu wa Amazon ni hadithi ya uhai usio na mpinzani, wenye hazina kubwa ya dunia. Kila unaposikia msitu wa Amazon, akili hujenga maswali bila kupata majibu ya kutosha. Hakika Mungu atabaki kuwa Mungu na ufalme wake. Amazon ni kama mji wa ajabu uliojificha. Msitu wa Amazon ni msitu mkubwa zaidi duniani, unaojulikana kama mapafu ya dunia. Msitu huu unapatikana katika mipaka ya nchi 9 ndani ya Amerika ya Kusini, ikiwemo Peru, Bolivia, Colombia, Guyana, Ufaransa, Suriname pamoja na Brazil, ambapo Brazil ni moja ya nchi inayobeba msitu wa Amazon kwa kiwango kikubwa zaidi, yaani 60% ya msitu huo unapatikana ndani ya Brazil. Msitu wa Amazon una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba milioni 5. Kwa Tanzania inaingia mara 6 kufikia ukubwa wa msitu huo. Wanasayansi hutumia msitu wa Amazon kama maabara kuu. 75% ya wagonjwa wenye maradhi sugu hutibiwa kupitia dawa zinazotoka ndani ya msitu huo. Yaani bila msitu wa Amazon, maelfu ya wagonjwa kila sekunde wangelipoteza maisha. Yanayofuata ni maajabu 10 yaliyovumbuliwa na wanasayansi nguli yaliyoacha watu midomo wazi. Namba 1, miti inayotembea. Miti inayotembea ni mojawapo ya maajabu ya msitu wa Amazon. Hii ni miti ambayo ina uwezo wa kusogea kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ingawa ni polepole sana, miti hii ina mizizi inayoshikilia kwa udongo kwa nguvu, lakini pia ina uwezo wa kutoa mizizi mingi kutoka kwenye tawi. Hivyo inapata uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kupata mwanga. Ingawa inaonekana kama hadithi ya kufikirika, watafiti wamegundua mti huu na kuwa na taarifa za kina kuhusu sifa zake. Namba 2, mto Amazon, mto mrefu zaidi duniani. Ni mto mrefu zaidi duniani kwa uzito wa maji unayobeba, ingawa mto Nile hufikirika kuwa ni mrefu zaidi. Mto Amazon unapita maelfu ya kilomita za msitu wa Amazon, ukiwa ni chanzo kikuu cha maji kwa maelfu ya viumbe. Maji yake yanasaidia maisha ya aina nyingi za viumbe na mimea. Ni moja ya mifumo ya kikolojia muhimu zaidi duniani. Namba 3, Jesus Lizard ni mnyama maarufu kwa uwezo wake wa kutembea kwa miguu yake ya nyuma juu ya maji na hivyo kupewa jina la Basilisk. Mnyama huyu anatumia miguu yake ya nyuma yenye nguvu ikiwa na vidole vya mviringo ili kuwa na uwezo wa kukimbia kwa kasi juu ya maji ya mto wa Amazon. Hii ni sifa inayoshangaza na kuvutia, kwani ni nadra sana kwa wanyama kuwa na uwezo wa kuishi na kusafiri kwenye maji kwa namna hii. Namba 4, samaki anayeweza kupiga shoti ya umeme, yaani electric fish. Samaki huyu ambaye ana uwezo wa kutengeneza umeme wenye nguvu ni moja ya viumbe wa ajabu kutoka katika msitu wa Amazon. Samaki huyu ana uwezo wa kutoa shoti ya umeme wa hadi volt 600 ambayo ni kubwa vya kutosha kuua na kuzuia wanyama wengine kumdhuru. Huu ni mfano mmoja wa wanyama wa Amazon walio na sifa za kipekee zinazowezesha kuishi kwenye mazingira magumu au mazingira hatarishi. Namba 5, chura wa kioo, glass frogs. Chura wa kioo ni mnyama wa ajabu ambaye ana ngozi nyembamba ya kijani mbichi na ya angavu ambayo inamruhusu kupitisha mwanga kupitia mwili wake. Hii inamfanya kuonekana kama kioo na ni mmoja wa wanyama ambao wanajivunia ulinzi wa asili kutoka kwenye mazingira yake. Kwa wengi, chura wa kioo ni ishara ya jinsi mazingira ya Amazon yanavyokuwa na viumbe wa kipekee. Namba 6, wanyama wa ajabu. Msitu wa Amazon unajivunia aina mbalimbali za wanyama wa ajabu, kutoka kwa jaguars, pumas hadi kwa wanyama wadogo kama poison dart frog. Hawa wanyama wanajivunia sifa za kipekee kama vile jaguar ambaye anajua kuficha mwili wake na kutumia nguvu zake kubwa katika uwindaji. Puma wanajivunia uwezo wa kupiga hatua kubwa sana na kuishi kwenye hali ya juu, huku poison dart frog wakitoa sumu ya hatari kwa maadui zao. Namba 7, jamii ya watu wanaoishi katika msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon pia ni makazi ya jamii nyingi za asili zilizozunguka katika maeneo mbalimbali ya msitu. Watu hawa kama Yanomami na Kayapo wanajivunia utamaduni wa kipekee na maisha ya asili ambayo yamejikita katika ushirikiano wa mazingira ya msitu. Ingawa wanakutana na changamoto kutoka kwa maendeleo ya kisasa, watu hawa bado wanahifadhi urithi wao wa kiutamaduni na njia zao za maisha ya kale. Namba 8, anakonda, nyoka hatari zaidi. Anakonda ambaye ni miongoni mwa nyoka wakubwa zaidi na hatari duniani, pia ni mmoja wa wanyama wanaoishi katika msitu wa Amazon. Nyoka huyo ana uwezo wa kukalia
kumshambulia na kumshika mnyama mkubwa kwa kutumia nguvu zake na kisha kumvuta ndani ya maji. Anaconda ni mnyama mwenye nguvu nyingi na ni mojawapo ya viumbe wa ajabu kutoka katika msitu wa Amazon. Namba 9, miti inayoishi mamilioni ya miaka. Msitu wa Amazon una miti mingi ambayo inahusishwa na milenia ya mabadiliko ya mazingira. Miti hii imekuwa ikistawi kwa mamilioni ya miaka na ina historia ndefu ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hii ni miti ambayo ina mizizi ya kina na inahitaji mazingira ya kipekee ili kustawi. Namba 10, viumbe vya asili katika msitu wa Amazon. Moja ya maajabu ya msitu wa Amazon ni aina nyingi za mimea na viumbe wa asili ambao wamebaki siri kwa miongo mingi. Mimea mingi hutoa viambato vya kemikali ambazo zinakuwa na matumizi ya tiba za asili kwa jamii za huko. Watafiti wanaendelea kugundua mimea mingi inayoweza kutumika kama kutibu magonjwa ya binadamu, magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa kuhitimisha, msitu wa Amazon ni makazi ya viumbe na mazingira ya ajabu ya kipekee. Huu ni msitu wenye nguvu ya asili ambazo zinahitaji kulindwa kwa bidii. Maajabu haya 10 ni baadhi ya mambo ya kipekee ambayo yamefanywa kazi na watafiti, lakini bado Amazon inabaki kuwa ni siri nyingi na inahitaji juhudi za dunia ili kuhakikisha kuwa inahifadhiwa kwa vizazi vijavyo. Makala hii imeandaliwa nami na imesimuliwa nami Amina Lumwecha. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Zantime.